jukumu langu leo sio kuzungumza ila nikiwa rais wa Kenya Youth Assembly Foundation tunapenda kumpatia majukumu rasmi leo president wa Kilifi Youth Assembly ili aweze kuwatumikia vijana wa Kilifi na kuwaunganisha tuweze kupata opportunities zote ambazo ziko ndani ya Kilifi. Solemnly affirm that I'll truly and diligently serve the entire membership of Kilifi Youth Assembly in the office of the Kilifi Youth Assembly President. That I will diligently discharge my duties and perform my functions in the office of the Kilifi Youth Assembly President, and I will do justice to all in accordance with the Kilifi Youth Assembly Constitution and in the Constitution of the Republic of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God. Government, bodies, state organs within, with their unity. Na bunge langu la vijana ambalo ninaliamini sana. Najua kuna mahali tutafika. Na pia baada ya hapa kutakuwa na the youth barazas, tutawahitaji sana kama community na vijana mjitokeze kwa wingi. Kilifi County imepakwa matope mingi kwa kuitwa kwamba vijana wanaua wazee, vijana wanafanya mambo mabaya. Lakini mimi kila siku nasema, ndani ya Kilifi County kuna vijana wingi wazuri na wanafanya mambo mazuri. Na leo hii tunataka kuuthibitishia ulimwengu ya kwamba vijana wa Kilifi ni vijana wazuri na vijana walio na maadili na wako tayari kuienua kaunti ya Kilifi kuifikisha katika level nyingine. Kama wewe umechaguliwa kama MP, kama wewe ni waziri, nafahamu ya kwamba mko na majukumu kule nyanjani ambayo mnaweza kuyafanya. Kwanza tuwe kielelezo kwa vijana wale walio majumbani, kwa sababu kufikia sasa ukiangalia zile takwimu zinasema kwamba vijana wengi hawana kazi manyumbani, wanafanya mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo kwa sasa mna majukumu ya kuhakikisha ya kwamba mmefanya kazi na viongozi wenu. Kwa sasa kuna exercise ambayo inaendelea vijana kuchukua kura. Nataka niseme hivi. Kama umechaguliwa leo kama mbunge, ni kumaanisha kwamba wewe ni kijana lakini you are an adult, si ndio? Wewe si mtoto mdogo. Hakuna kinachokuzuia wewe pia utafute kura za vijana wenzako ili ukuje pale kwa county assembly yetu ya Kilifi.